Today nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza kutengeneza broadcasting kwa WhatsApp kiurahisi na kiwepesi zaidi. Cha kufanya, utaingia WhatsApp, then utaklik ile sehemu yenye vimistari vitatu upande wa kulia juu, utaklik kwenye new broadcast, then utakwambia uchague watu wasizidi 1124 ambao nataka kwa broadcast. Ila mimi kwa sababu ya kuonesha nitachagua wachache, then nitaselect then utabonyeza kwenye kialama cha tiki. Umeona hapo broadcast na kwa tayari usha broadcast, ambapo unaweza kutuma message moja ukawatumia watu wote au 21. Wewe una type hapa, lakini message inafikia watu wote au 21 kiurahisi na kiwepesi zaidi, ambapo unaweza kutangaza biashara yako kiurahisi ukiwa ni mvivu sana kutype, ukatuma kwa watu wote 1000 kwa mmoja. Hii njia ni rahisi ambayo unaweza type hapa, lakini message ikamfikia yoyote yule uliokuwa umembroadcast. Umeona broadcast hapo inakuwa nje na inakuwa like groups, yani hata ukilistore WhatsApp yako utakavyokuja kufungua imradi uingize namba ile uliokuwa umefungulia hiyo broadcasting yako, na itarudi vile vile. Na mimi utakuwa umenielewa. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Naomba pia usahau kusubscribe, like na kushare pia. Na pia usahau kuacha comment chini ya video hii. Asanteni na shukuru sana.